Wako hatarini kiasi gani kupata matatizo ya afya ya akili hasa wanaume? Hizi ni kubwa kuliko watu ambao wako huko maeneo ya mjini, kwa sababu elimu nayo mchangamoto vijijini, kwa sababu mtu mwenye changamoto ya afya ya akili kwa watu wa vijijini wanaitemu kama ni tatizo. Ni tatizo, yani wanaenda bado wanaona kama ni laana hii. Kutoka kwa Mungu umepigwa hiyo. Unaweza kutengwa. Yani mara nyingi wanawatenga watu kama baada ya kuwapeleka kwenye sehemu za afya ya akili, au wanaweza kupiga. Wengi wanapigwa. Wanapigwa, wengine wanauawa. Kwa sababu elimu vijijini au huko peripheral haijafika. Ataendelea kusikika tena kwenye makala hii Tuyajenge Dr. Mushi ambaye ni msaikolojia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoani Mtwara, ama wengine wanaita Ligula hospitali. Lakini sasa tunataka kwenda mtaani, na uelekeo ni wapi Vumi? Kwa sasa wote tukasikia mjadala pale kijiweni. Na uelekeo ni moja kwa moja manispaa Songea huko mkoani Ruvuma. Ripota wetu wa Tuyajenge Soamu Shati anawauliza wananchi, kwani wanaume kufunguka ni dhambi? Eti kuna tatizo? Mgongano wa mawazo, fikra, kila wazo tuliache tuyajenge kijiweni. Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, leo kijiweni tuko hapa na mada yetu ya siku ya leo inasema kufunguka kunaweza kupunguza vipi matatizo ya afya akili kwa wanaume. Tuko na Lidian Mwakisiala ambaye huyu ni mshauri nasaha, na pia tuko na Inakulata Kayombo, huyu ni binti ambaye tuko naye hapa katika mjadala wetu huu wa siku hii ya leo. Fredi Kanjunju, yeye hana kabisa uelewa kuhusiana na afya ya akili. Mtu anaposema afya ya akili, wewe unaelewa nini kwako Fredi? Mimi mtu akisema kwamba ana matatizo ya afya akili siwezi nikaelewa, kwa sababu kitu ambacho sijawahi kupitia na sijawahi kupata ndugu au mtu wa karibu ambaye amepata matatizo. Sawa, ima anakuja kwako Inakulata. Nachojua mimi ni mtu kushindwa tu kufanya sawasawa na rika yake au umri wake alionao, kufanya vitendo ambavyo haviendani na umri husika. Kuna ugumu gani mwanaume akifunguka kuhusiana na matatizo ya afya ya akili? Faida zipo. Kwanza itamsaidia yeye mwenyewe kuimarika kimtazamo na kutoa yale maumivu ambayo au zile changamoto ambazo zinakuwa zipo ndani yake, kwa sababu mwanaume akiwa anapitia changamoto anajua anabeba vitu, yeye anakuwa anajiamini kwamba mimi mwanaume na nikienda kujieleza sijui itaonekanaje, lakini kumbe akiwa anafunguka inamsaidia yeye na anaweza hata kujiepusha na changamoto nyingine kama hizo za afya ya akili. Haya bwana, nimeona kidole hapa kwa Fredi. Mimi sikubaliani na Inakulata kwa sababu sio kila mwanaume ambaye anaweza kufunguka. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume wanaweza kufunguka na baadhi ya wanaume ambao kama mimi siwezi nikafunguka. Mimi nataka nimkanushe Fredi hivyo anavyokataa. Fredi anatakiwa awe muelewa mtazamo hasi kama hiyo ambayo ametueleza pale Fredi, kwamba wao kama wanaume wanahisi kwamba matatizo yao wanaweza kuyabeba wao wenyewe. Of course kwa wanaume kufunguka juu ya matatizo yao ni muhimu sana kwa ajili ya afya yao, kwa sababu wasipofunguka wakakaa kwenye hiyo mitazamo hasi, wengi wameangukia kwenye msongo wa mawazo, wengi wameangukia kwenye hofu kubwa, wengine wameangukia kwenye kuharibu mahusiano yao, wengine wamepelekea kujinyonga, wengine wamekunywa sumu. Wajue kwamba wao ni binadamu pia kama walivyo wanawake, wao wana hisia, wao wana uwezo wa kulia. Lilian, tueleze mtu anapopata hizi changamoto wapi aweze kwenda kupata msaada? Tuna wataalamu kama madaktari, kuna makansela wa shauri nasaha na nasihi. Wanapoenda huko wakafunguka juu ya mambo yao, watapata msaada zaidi. Kwako Fredi, umejifunza kitu gani? Mimi kusema kuondoka na nini, vingi vipo ambavyo nimesikiliza hapa na nimeelewa kwamba wanaume hatutakiwi tukiwa na jambo natakiwa tushirikiane kidogo na kama unaishi na mwenzako au labda ndugu, jirani, rafiki, unatakiwa kidogo unihusisha jambo lako ambalo linakusumbua. Kubwa hasa nililojifunza ni kwanza kufahamu ugonjwa wa afya akili ni nini na dalili za mtu. Hata kama nikikaa na ndugu yangu kidogo
nikiona labda ana changamoto fulani, nitajua kabisa huyu mtu yupo hivyo na uzuni, basi mshauri awe kwenda kwa daktari ili aweze kupata matibabu mapema. Sawa, asante sana. Na hiyo ndio Kijiweni kutoka hapa mkoani Ruvuma, manispaa ya Songea. Tumeikamilisha hivyo, na mada yetu siku ya leo ilikuwa inazungumza kufunguka kunapunguza vipi matatizo ya afya ya akili. Mimi naitwa Somshati. Asante Saumu kwa kutusogezea mjadala huo. Kumbuka hii ni Tuyajenge BBC. Mimi ni Vumilia Kondo, niko na mwenzangu Noel Mwakalindile. Naam, na kitu tunachoangalia leo ni kufunguka kunapunguza vipi matatizo ya afya ya akili kwa mwanaume. Ujumbe wako kunako 0699888333. Na bado tuko naye hapa Dr. Moshi, msaikolojia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoani Mtwara. Unaweza pia kupaita Ligula hospitali. Mtu pengine anasikiliza sasa hivi kipindi na pengine ana ndugu yake au mwingine anapitia changamoto kama vile viashiria ulivyotupa vile. Wapi anaweza akaenda akapata msaada ikiwa dalili hazijawa kubwa sana, au kama mtu ana ndugu yake anataka ampeleke wapi ili aweze kupata msaada? Sehemu ya msaada ni vituo vya afya. Sababu kituo cha afya atakutana na daktari kumtibia matatizo hayo. Anaweza kukutana na msaikolojia akamshauri kama tatizo linalohitaji dawa. Ni madhara gani yanapatikana kifamilia pengine na kijamii kwa ujumla? Madhara yatakayotokana na afya ya akili, matatizo haya ya afya ya akili kiuchumi, nadhani kwa jamii na kwa familia. Mtu anapopata matatizo haya, manake ile manpower, yani hali ya kuproduce kutenda kazi sawa, inapungua na kwa tegemezi. Sasa anapokuwa tegemezi, anapopelekwa labda hospitali, lazima familia jipige ipunguze akiba. Mara nyingi wanaenda mbali, wanauza sehemu ya maeneo yao kwa ajili ya kumtibia mgonjwa. Na mgonjwa huyo anaweza kaja akatibiwa akapona, lakini lazima kuwe na mwendelezo wa kuja kliniki. Kliniki aje tu hivi hivi, lazima atumie gharama. Kwa hiyo nadhani ina impact sana uchumi wake peke yake na familia au jamii nzima. Kwa matatizo ya afya ya akili yanatibika. Maana wengine wanawaigi kwanza kwa wazee kule. Sasa kwa wazee huko ndo hakufai. Hakufai kwa sababu hamna tiba, hamna mganga ambaye anajua sayansi ya tiba. Mganga wa kienyeji tofauti na kuwalagai, kwa sababu ni kuwalagai na kuwachukulia mali zao. Sehemu sahihi ni hospitali. Sawa. Daktari, pengine tuhitimishe kwa kuangalia, ukiwa kama mtaalamu wa saikolojia sasa, unawaambia nini wanaume hasa kwenye issue nzima ya kufunguka ili kuzungukana na matatizo ya afya ya akili? Wasikae na mambo na matatizo yao mioyoni mwao. Washirikishe watu. Akishindwa sana kumuona mtaalamu wa afya au msaikolojia au wote, lazima kuna mtu yeyote ambaye aidha ni kaka, jirani au rafiki. Mshirikishe ambaye sio mbea. Yaani kuhusu mbea inategemea, kwa sababu kila mtu ana umbea wake, lakini amshirikishe. Mtu huyu anaweza kumshauri kitu. Unaona? Anaweza kumshauri kitu kwamba kwa nini usiende kumuona fulani? Sawa? Inaweza kuwa ni chain. Inaweza kuwa chain ya muda mrefu. Kama usiende kwa fulani, anaweza kumwambia, lakini isiwe kwa mganga. Mganga wa kienyeji, kwa sababu chain inaweza kaenda kwa mganga. Ushauri wa mganga ukatae. Yaani haukatai kabisa. Ninaelewa kwa sababu mimi pia mwanaume. Wanaume wengi wanapenda ile faraga. Mazingira ya mtu akija, ulisema sehemu sahihi ni hospitali, kituo cha afya. Yes. Mazingira ya faraga, huyu mtu anakuja, bwana mimi nahisi kama isijeka, labda mazingira yakoje, utotoe wasiwasi. Mazingira ya faraga hospitali yako 100%, kwa sababu pamoja na kutibu sawa katika ethics, maadili ya kazi ni moja hapo ambacho tunacho kipractice. Na once ikitokea kwamba mtu ana breach siri ya mtu, nadhani uongozi, kama si uongozi muda wa wizara,
ikigundua tatizo kama hilo, nadhani mtu huyu anawajibishwa. Sio nadhani, yani anawajibishwa. Amesikika hivyo Dr. Aristarch Moshi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoani Mtwara Ligula. Ngoma inogila wakati ndo sasa kuleta mabadiliko katika jamii. Ewe kijana, elimu unapata iwe hazina yako sasa na baadaye. Wazazi tushikamane, jamii tushikamane, amani mtazamo chanya na kusimamia haki zao. Wakakati shikamane. Kumbuka leo tumeangalia kufunguka kunapunguza vipi matatizo ya afya akili kwa mwanamume. Mimi ni Vumilia Pondo. Na mimi ni Noel Mwakalindile, tukutane tena wiki ijayo. Kwa pamoja tuyajenge. Fountain Radio, tunakuburudisha, tunakufurahisha. Fountain Radio, Unaongoza kwa maji matulivu. Fountain Radio, Unihuisha nafsi yangu. Fountain Radio, Ongoza kwa njia za haki. Fountain Radio, tunayaunganisha maisha yako na Kristo. Sitaogopa, wewe unami. Ni kama kijito kinachotuunganisha kusikiliza nyimbo za kumsifu na kumwabudu Bwana na kulisikia neno hapa hapa Fountain Radio. Tafadhali endelea kuwa nasi. Ebeneza